Shirika la habari la Al Jazeera limeripoti kuwa Wapalestina wasiopungua 71 wakiwemo wanawake na watoto wameuawa katika mashambulizi ya Israel alfajiri ya leo kaskazini na kusini mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayoongozwa na Hamas, mauaji hayo ya hivi punde zaidi yanaongeza idadi ya vifo vya Wapalestina na kufikia 710 wakiwemo watoto waliouawa tangu Israeli ilipovunja makubaliano ya usitishaji mapigano siku ya Jumanne. Hamas imetoa ombi la kuchukuliwa kwa hatua za haraka kukomesha uangamizaji wa kikabila wa Israel na kusababisha njaa ya makusudi dhidi ya watu wa Gaza, huku ikidai kwamba Israeli imekuwa ikipata ushirikiano wa aibu wa kimataifa ambao hauwezi kuhalalishwa. Kundi hilo katika taarifa yake limesema kuwa Gaza inavuja damu, Gaza inalia kuomba msaada, hivyo isiachwe peke yake ikabiliane na mauaji hayo, na kwamba kinachohitajika haraka ni hatua za haraka na shinikizo kwa kutumia njia zote zinazowezekana kisiasa na umaarufu kukomesha uchokozi huo wa Israel. Hamas imeilaumu Israel kwa kuvunja makubaliano ya kusitisha mapigano, ikisema haiwezi kuaminiwa tena katika kutii makubaliano yoyote, na kudai kuwa Israel badala yake inataka kuendeleza vita, kuua watoto wasio na hatia na kulemaza wanawake na wazee katika matukio yasiyo na maelezo. Katika hatua nyingine, jeshi la Israeli limetoa taarifa kwamba limeanza operesheni ya ardhini katika eneo la Beit Lahia kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Taarifa ya jeshi la Israeli imeongeza kuwa maeneo yanayoshikiliwa na kundi la Hamas yalishambuliwa kabla ya kuzinduliwa kwa operesheni hiyo ya ardhini. Naye mkurugenzi wa hospitali ya Indonesia kaskazini mwa Gaza, Marwan Al-Sultan, amesema kituo hicho cha matibabu kwa sasa kinakabiliwa na hali mbaya, huku kukiwa na uhaba mkubwa wa mafuta, madawa, oksijeni na vifaa tiba vingine. Amesema kuwa Gaza kaskazini ilikuwa na usiku mgumu na wahudumu wa hospitali hiyo wanakabiliwa na ugumu wa kujibu mahitaji ya idadi kubwa ya watu waliojeruhiwa kwa mashambulizi ya Israel yanayoendelea. Mkurugenzi huyo wa hospitali ya Indonesia kaskazini mwa Gaza, Marwan Al-Sultan, ameongeza kuwa usiku wa kuamkia leo watu 82 waliojeruhiwa walipelekwa hospitalini hapo pamoja na mili 43 ya watu waliouawa, na kwamba vipuli na vifaa vingine vya kuokoa maisha vimeharibiwa na kwa kiasi kikubwa havitumiki. Aidha, taarifa ya mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kutoa msaada la Palestina UNRWA Filippo Lazzarini amesema wafanyakazi 5 wameuawa katika siku chache zilizopita. Taarifa ya Lazzarini kwenye mtandao wa X imesema kwamba katika siku chache zilizopita wafanyakazi wengine 5 wa UNRWA wamethibitishwa kuuawa na kufanya idadi ya waliofariki kufikia 284, ikitaja kuwa miongoni mwao walikuwa ni walimu, madaktari na wauguzi waliokuwa wakiwahudumia watu walio hatarini zaidi. Amesema kuwa mashambulizi ya mabomu ya wanajeshi wa Israeli yanaendelea kutokea angani na baharini kwa siku ya 3, na kwamba wanahofia kuwa mashambulizi mabaya zaidi bado yanakuja kutokana na uvamizi unaoendelea wa ardhini unaotenganisha kaskazini na kusini. Naye msemaji wa Israel kwa lugha ya Kiarabu ametoa taarifa ya kuwakataza Wapalestina kutumia mtaa wa Salah al-Din wa Gaza kusafiri kati ya kaskazini na kusini, na kutangaza kwamba jeshi la Israeli limeanzisha operesheni ndogo ya ardhini. Msemaji huyo Avishai Adrae amesema kuwa Wapalestina wanaotaka kusafiri kutoka kaskazini hadi kusini wanapaswa kufanya hivyo kupitia mtaa wa Al-Rashid kando ya pwani, na wanapaswa kuepuka kuwakaribia wanajeshi wa Israel kwa usalama wao. Operesheni ya kijeshi, kulingana na Adrae, inalenga kupanua eneo lililozuiliwa la Israel kwenye ukanda wa Netzarim ambao unagawanya ukanda wa Gaza kutoka kaskazini hadi kusini. Nayo kamati ya mawaziri iliyotumwa na mkutano mkuu wa pamoja wa Waarabu na Waislamu huko Gaza imelaani kuanzishwa tena kwa vita huko Gaza na mashambulio ya moja kwa moja ya maeneo yanayokaliwa na raia wasio na silaha, ikisema kuongezeka kwa mashambulizi kunaongeza tishio la mzozo mkubwa katika eneo hilo. Katika taarifa iliyochapishwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Palestina, kamati hiyo imeitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua majukumu yake ya kimaadili na kisheria
na kuingilia mara moja ili kuweka shinikizo kwa Israel kusitisha mara moja uchokozi na ukiukaji wake. Kamati hiyo iliundwa Novemba 2023 na serikali za Qatar, Saudi Arabia, Misri, Jordan, Bahrain, Uturuki, Indonesia, Nigeria na Palestina, pamoja na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu. Khalil Al-Dakran, msemaji wa Wizara ya Afya katika ukanda wa Gaza, amenukuliwa na Al Jazeera Arabic akisema Wapalestina 710 wameuawa na wengine 900 wamejeruhiwa tangu siku ya Jumanne. Al-Dakran amedai kwamba wengi wa waliojeruhiwa katika mashambulizi ya Israel wanakufa kutokana na kutokuwezekana kwa kutoa huduma za haraka za kimatibabu kwa sababu ya uhaba wa vifaa vya msingi na madawa. Takriban 70% ya waliojeruhiwa ni watoto na wanawake, na wengi wao majeraha yao ni makubwa. Naye Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kuwa mashambulizi ya jeshi la Israeli ya kuanzia alfajiri ya siku ya Jumanne Machi 18 yaliyogharimu maisha ya watu wengi ni mwanzo tu, na kwamba Israeli itasonga mbele hadi ifikie malengo yake yote ya vita, ambayo ni kuliharibu kabisa kundi la Hamas na kuwakomboa mateka wote wanaoshikiliwa na kundi hilo. Netanyahu aliamuru mashambulizi hayo ambayo yamewaua wanawake na watoto wengi baada ya Hamas kukataa matakwa ya Israel ya kubadili makubaliano ya kusitisha mapigano. Katika taarifa iliyopeperushwa kwenye televisheni ya taifa ya Israel baada ya shambulio hilo, Netanyahu amesema kuwa mazungumzo mengine yote ya kusitisha mapigano yatafanyika huku mashambulizi makali yakiendelea. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.